vile viongozi wetu wa kanisa walivyosema, sisi tulio viongozi na wanasiasa ni vizuri tuheshimu madhabahu na kuheshimu kanisa. Tusije tukaleta siasa na mashindano ya siasa katika madhabahu ya Mungu. Mimi nakubaliana na hawa 100%. Tuko na nafasi nyingi ya kuendesha mambo yetu mbali na madhabahu na mbali na kanisani. Tukikuja hapa kanisani, tunakuja kama Wakristo. Na mimi nataka pia maaskofu pamoja na wachungaji pia wajue ya kwamba mbali na sisi kuwa viongozi ama wanasiasa, sisi kwanza ni Wakristo. We are Christians first. Ile kazi ya uongozi ni kazi kama ingine yeyote ya walimu na kazi ingine. So when we come to church, we come as Christians.